jamaa yuko huko. Hapana. Au mwanambia. Eh. Aya nini ndio? Anyapa. Yusrani ni yuko jamaa tu yuko. Ah. Mama Muslimia fo anye. Ah. Ni insa angana kama yini ka. Ah. Halabu bake. Ah. Kira kwa jibu. Ah. Abukula amantu billahi. Ah. Summa sake. Abano. Ni nonamu ya ndi mbuduru wa nyami ala kafiri wadwa ni misorola ya nanyami ya kona nai wai nanaya ya nyami kufiri nonamu kubana obama bana akilala atrasini fanasi uname ni marse wala kufira minyami ni nyobu ni malu nyonai akuka na nufira duwe nyami la atrasira Fuga sasa sabo ma, ale inyami ni kwa sabo paka bidikina, amabu akilina. Kira kukuni yuyo mbogo mbola kafi. Afima. Kibaru. Ha? Boy. Karamo kila tala la nyafwe ya kira kukuta. Akudi. Akudi kila mbogo siriti fuyi. Ha? Fuga roma ya kawa. Allah akibaru.